Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu. Leo taenda kujifunza jinsi ya create jina au ya kuandaa jina katika muundo wa pilipili au tunda lolote. Kwa mfano unaweza ukatengeneza jina au kuandaa jina lako katika hii pilipili au bamia, bilingani, apple au tunda lolote, unaweza ukaandaa jina. Kwa hiyo twende tukaangalie vipi tunaweza tukaweka jina letu kwenye hii pilipili. Tusipoteze muda, twende tukajifunze kitu hicho hapo. Cha kwanza unachotakiwa ufanye, select kwenye text. Ukisha kuselect katika text yako hii hapa, utajaribu ku select hapa kwenye hii pilipili. Baada utaongeza size kule, font size utaweza kuweka size kama ni 80 na utaweza kuweka size 48, then uta create jina lako Mr. Nesta. Yes, teka muundo wangu kama huu hapa. Chengine ambacho kwa nenda kukifanya ni kubonyeza hapa katika hii right. Nikisha kuselect katika right, nitaweka move tools hapa. Nikisha kuweka move tools, tutasogeza katika hii pilipili yangu. Nikisha kuisogeza katika pilipili, kitu cha pili ambacho kwa nitafanya ni kutumia keyboard shortcut. Ta press Ctrl plus T. Nikisha kusema Ctrl plus T, nitakuja katika hii hapa. Wakati huo nimepress kwamba Ctrl plus T, nitakuja kwenye hili neno langu au hii text yangu hii hapa, nita right click. Hapana, press enter kwanza. Kisha press enter, njoo hapa right click, baadaye mwambie convert to smart object. Ukisha convert smart object, itabadilika, itakuwa ni muundo kama huu, itakuwa size inaonekana kwamba hii ni object. Sasa press Ctrl plus T, then utaiongeza hii, utaifanya iwe kubwa ili neno lako hapo itakuwa inatosha. Taweka hapa center, au ukitaka uiongeze kima pana au ukitaka kima refu, utaweka size tu hapo. Nitaweka namna hii, nitasogeza kwa hapa. Nikisha kusogeza kwa hapa, nitakachokifanya ni kuselect, nitamwambia right click hapa katika hili jina langu, nita right click, baadaye nitaenda kumwambia kwamba wrap. Nitaenda kuselect hapo kwenye hii wrap. Nikisha kutoka hapo, nitakuja juu katika custom, nitaingia katika custom huku, baadaye nitaenda kuweka ARC. Nitaenda kuselect kwenye ARC. Nitaweza kuizungusha hii hapa ili iweze kukaa size. Nitaweka hapa, baadaye nitapandisha juu kidogo, kwa hapa. Nikisha kuweka hivi, kitakachofuatia baadaye nitakuja tena katika ile sehemu yangu ambayo kwa nimeenda kuweka ARC. Nitaenda kusema kwamba hii iwepo ile custom. Nikisha kuweka custom, nitachukua hii, nitaisogeza hapa. Nitaanza kuliandaa sasa kama ili jina langu kule na muundo wa hii pilipili. Nitasogeza kimoja baada ya kimoja. Nitachukua na hichi hapa. Unahakikisha kwamba jina lako limefiti kwenye ile pilipili, kama jinsi ambavyo kwa mimi naandaa hivi. Naomba tuende sambamba, hatua moja baada ya nyingine. Tutakuja na hii hapa pia. Yes, tenda kule pia.
utakuja na huku chini unahakikisha kwamba limeweza kufiti katika ili pilipili. Kama likishaweza kufiti kitu ambacho kwa utakifanya, kama tayari limeshakuwa kwamba limeshafiti katika simu yako, uta press enter. Kisha ku press enter utakuja katika ile text yetu, au uta right click mule ndani, utaweka humu ndani humu katika hichi chumba chetu, uta right click, baada utasema select pixels. Na ukisha kusema select pixel, utakuja hapa katika hii background yetu. Tushakuja katika background, kitu ambacho kwa tutaenda kufanya, tutaenda kuselect tutaenda kuselect hapa kwenye hii maski. Tumeshakwenda kuselect katika maski ile, itaonekana na muundo kama huu. Nikizuia hichi nikihide hapa, unaona kwamba inakuwa na rangi. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo ni ku create new layer. Kisha ku create new layer hii nitaishusha chini huko. Nikisha kuishusha chini, nitakuja hapa, nitafungua hapa, nitaenda kuselect solid color. Nikisha kuselect solid color, nita apply color nyeupe, baadaye nitamwambia okay. Nikisha kumwambia okay, nitakuja kuselect hapa, select hapa kwenye hii maski yangu. Tahakikisha kwamba huku juu kumekaa color nyeupe hii hapa, na chini kumekaa color nyeusi. Baada nitakuja katika brush, nitaselect katika brush, nitafungua hapa na hapa, nitahakikisha kwamba kwenye handless kumekaa kwamba ni full, ni 0 yani. Nitakuja hapa, nitaongeza hii size, kisha kuongeza size, nitakuja hapa, nitaanza kuchora taratibu, utaanza kuchora. Nadhani tumefahamiana. Huu ndio muundo ambako utaenda kuonekana katika pilipili yako. Utaenda kuona kwamba kuna jina ambalo kwa tumeweza kuliandika ambalo kwa ni Mr. Asante sana kwa kunisikiliza kwa nami muda wote.
tukutane katika video nyingine.